Sasa hivi ameianzisha kwa ajili ya kuwasaidia wanafunzi wa vyuo vikuu. Ataenda kufafanua vizuri hiyo kampeni inavyoitwa, lakini pia tumeona mianzia Mbeya, lakini ni Mbeya tu ama ni Tanzania nzima kwa jumla tena kutujuza mawili matatu yote kinagobaga leo katika Morning Jamada mezani. Kwa kama na chochote kile cha kuweza kuchangia kuhusiana na sekta ya kilimo, basi karibu sana. Na iliweza kukadiriwa ifikapo mwaka 2025 na kuelekea 26-27 huko, basi tajiri pia miongoni mwa mabilionea ambaye atatoka hapa Tanzania, basi atatokana na sekta ya kilimo. Sawa, na sasa hivi tunaona kuna mwelekeo mkubwa. Lakini miongoni mwa mabilionea, kuna siku tukazungumza na Malembo nikamwambia mimi pia nitakuwa miongoni mwao, Mwanamisi atakuwa miongoni mwao, hata Malembo akasema mimi pia nitakuwa ni miongoni mwao mabilionea ambao watatoka katika sekta ya kilimo. Karibu sana Malembo. Habari za Malembo Farm? Ah, nzuri. Tunamshukuru Mungu, Malembo na Farm inaendelea. Mungu ni mwema. Asante sana. Na mimi nakuona ni bilionea ujae katika sekta ya kilimo. Asante sana. Na tukianza kuangalia hiyo kampeni yako ya vyuoni, kwanza inaitwaje, lakini pia lengo hasa hiyo kampeni, na tumeona ukiwa Mbeya, na ni Mbeya tu ama utakwenda Tanzania nzima? Karibu tafadhali, tuanzie hapo. Na asante sana. Kampeni ya Ndoto Yangu University Tour si tu kwa maana ya Mbeya. Mbeya ni kwa chuo cha Musti, ndio chuo tulichoanza nacho kwa maana ya kuzindua kampeni. Malengo ya kampeni ni nini? Moja ni kutembelea ama kuvifikia vyuo vyote nchini vikubwa na vidogo. Na lengo mahususi ni nini? Moja ni kujaribu kuwaonyesha vijana wenzetu walioko vyuo ni kwa namna gani wanaweza kufikia ndoto zao wakiwa bado vyuoni, na kwa namna gani wanakiona kilimo kama ni sehemu ambayo inaweza ikawaajiri. Kilimo kinaingia karibu kwenye taaluma zote, kina cross check karibu kwenye maeneo yote ya kitaaluma. Sasa lengo la kampeni yetu ni kuwaonyesha ni kwa namna gani mtu unayesoma agriculture engineering, mtu unayesoma IT, mtu unayesoma uhasibu, mtu unayesoma sheria, mtu unayesoma mechanic, ni kwa namna gani kilimo kinakuhusu wewe, ni kwa namna gani unaweza ukajiajiri kupitia sekta ya kilimo. Sambamba na hilo, kampeni yetu ina wataalamu ambao tumeshirikiana nao, ni pamoja na kufundisha elimu ya uongozi. Tunaamini watu wanapokuwa vyuoni wanajiandaa pia kuwa viongozi hapo baadaye. Kwa hiyo tunayofundisha namna gani ya kujengewa ama kuwajengea misingi ya wao wataweza kuwa viongozi baadaye. Alikadhalika tunafahamu vyuoni kuna matatizo ya vijana wengi ambao wanakuwa na shida kwenye mambo mtambuka. Tuna wataalamu wa afya ya akili. Wataalamu wa afya ya akili mahususi kwa ajili ya kuwasaidia vijana. Tutambue fika kwamba huko vyuoni tuna vijana ambao wengine wametoka kwenye familia zao zikiwa na changamoto nyingi. Anapokuwa chuoni, utulivu wa kuweza kujisomea unakuwa ni changamoto. Kwa hiyo kwa kuona hilo, tuna wataalamu ambao wao wamesoma mambo ya afya ya akili, kuwaeleza vijana ni kwa namna gani wanaweza kuondokana na matatizo ya msongo wa mawazo na mambo mengine. Sasa hii kampeni kwa ujumla, lengo lake mahususi ni kuwaonyesha vijana sekta ya kilimo ina fursa gani kwenye mnyororo mzima wa samani, sio tu kwenye kulima moja kwa moja. Tumekuwa tukiongea mara kwa mara hapa kwamba kilimo sio tu wewe uende shambani. Kwenye mnyororo mzima unaweza kujiajiri na bado kaonekana wewe ni mkulima. Kwa hiyo tunajaribu kuwaonyesha ni kwa namna gani mtu aliyesoma mambo ya IT anawezaje kujiajiri kwenye sekta ya kilimo. Sekta ya kilimo leo inategemea teknolojia kwa sehemu kubwa. Sasa ni kwa namna gani ukiwa bado chuoni unaweza kufanya haya. Lakini sambamba na hilo ni kuzieleza mamlaka. Tumekuwa tukiona matatizo haya hata pia katika taasisi yetu ya Malembo Farm. Mara kadhaa limejitokeza hili kwamba vijana wenzetu wengi wanapokuwa chuoni wanajifunza nadharia kwa muda mrefu na sio vitendo. Kwa hii inaathiri sana ufanisi hata watakapokuja kupata nafasi za kuweza kuajiriwa. Uwezo wa kutenda unaonekana ni mdogo zaidi. Na kwa kweli kwa Mbeya, kwa maana ya chuo cha sayansi na teknolojia cha Musti, tuliliona hili na hata vijana kwenye mjadala waliweza kuliongea hili kwamba hata wao wanasoma kwa sehemu kubwa kwa nadharia
na sio vitendo. Nakumbuka vitu wanavyosoma, wanasoma vitu ambavyo hawataenda ku practice nadharia. Wanasoma sayansi, wanasoma teknolojia ambayo mwisho wa siku utalazimika uende ukaifanye kwa vitendo. Kwa taasisi kama chuo cha Musti kinapaswa sasa kiangalia ni kwa namna gani vitu wanavyovisoma hawa vijana wavifanye field kwa muda mrefu na mwisho wa siku vikasaidie. Tuna matatizo mengi kwenye sekta ya kilimo ambayo tukiangalia kwa namna ya kipekee kupitia taaluma na zinazotolewa katika vyuo vyetu zinaweza zikaisaidia kwa sehemu kubwa. Wow, sana sana. Na hao vijana hapo chuoni walipokeaje mafunzo kwa jumla? Kampeni imepokelewa vizuri sana, sana sana, na tunapigiwa simu kwenda vyuo vingine. Kimsingi vyuo sasa hivi vingi vina chaguzi za uongozi wa vyuo, na sisi tunashirikiana sana na maraisi wa vyuo katika vyuo vyote. Kwa hiyo tumepisha kwa muda, lakini jambo hili litaendelea na kuwafikia vijana katika vyuo vyote vilivyopo Tanzania. Vyuo vidogo, vyuo ya kati na vyuo vikuu. Na kwa nini tuna labda utaniuliza kwa nini tumeanza na vyuo vikuu? Kwa nini tumeanza na vyuo vikuu? Tunaamini hili ndio kundi baada ya miaka mitatu mpaka mitano litakuwa lina uhitaji mkubwa wa ajira. Haimaanishi kundi la watu walioishia form 6 ama form 4 darasa la 7 halina uhitaji huo. Kundi hili tulioanza nalo lina ufahamu, lina uelewa kwa sababu wamepita shule. Kwa hiyo ni rahisi zaidi kumueleza kwamba wewe sasa hivi unasoma, lakini hali halisi kwenye soko la ajira ikoje? Inakadiriwa kila mwaka vyuo vya kati na vyuo vikuu vinatoa zaidi ya watu 800,000 ambao wanapaswa waingie kwenye soko la ajira. Lakini ni 13% tu ya watu wanaoingia kwenye ajira. Kwa lugha rahisi ni kwamba kila watu 10 walio na uhakika wa ajira ni watatu. Sasa tunawasaidiaje? Sasa hawa tunadhani ndio msingi mkubwa. Na kilimo ama mnyororo mzima wa sekta ya kilimo ukifanywa na watu ambao wamepita vyuoni, wanauelewa, watafanya vizuri kwa ufanisi, kwa sababu tunaamini wanakuwa na maarifa ambayo kimsingi yatawasaidia kufanya hivyo. Kwa hiyo mapokeo yalikuwa mazuri na tunashukuru. Mfumo tunaotumia sio wa sisi kuzungumza, unakuwa ni mjadala. Kwa hiyo wanafunzi wanasema mahitaji yao, na kwa sehemu kubwa tuliona mahitaji yanayolalamikiwa ni kwamba wanajifunza kwa nadharia kwa muda mrefu. Sasa hili tulili hata sisi kwenye taasisi yetu tumeliona, na ndio tukaja na maono ya kuanzisha kitu kinaitwa Malembo Farm Academy. Baada ya kuwa umetoka vioni, hata wewe ambaye ukupita chuo cha kilimo lakini unahitaji kujifunza kilimo, utakuja kwenye academy ambayo mahususi utajifunza zaidi kwa vitendo. Kwa tunaamini kwa muda inaweza ikasaidia. Na hii niseme hili ni tatizo ambalo tunapaswa hapa sasa watunga sera na wanaozisimamia waliangalie. Hata hivi karibuni wenye kupitia mitandao ya kijamii, nimekuwa nikifuatwa na vijana wengi wakiniomba kwamba unapokuwa mikoani tusaidie tuje tufanye shughuli kwa vitendo. Na ni kwenye vyuo hivi hapa. Anasema chuoni tunajifunza nadharia sana. Sasa kuna vitu tunapaswa kujifunza kwa vitendo zaidi kuliko nadharia. Hatumaanishi nadharia haina maana. Nadharia ina msingi wake. Tunapofundishwa kusoma, tunapofundishwa kutafasiri, tunapoenda kwenye nadharia ni muhimu. Sasa unakuta kijana amesoma agriculture engineering, unakuta kijana amesoma mambo pengine ya IT, lakini yeye anasoma agriculture engineering hajui kuunganisha vifaa vya umwagiliaji. Kwa sababu gani? Kavisoma zaidi kwa nadharia. Anajua tu hiki kinaitwa hiki, hiki kinaitwa hiki. Sasa yule ni ngumu kuja kuleta ufanisi mara popote anapotakiwa. Ni declare. Kuna kijana mmoja alikuja ofisini akaomba nafasi ya ku volunteer. Atusemi kwa nia mbaya. Amesoma mambo ya ufugaji wa samaki. Nikamwambia safi, nakupa nafasi. Nikampa kazi ya kuandika mchanganuo
wa ufugaji wa samaki. Historia ya ufugaji wa samaki hapa nchini. Tumeanzia wapi? Leo tuko wapi? Imemchukua zaidi ya mwezi mmoja kuandika lile andiko na bado halikuweza kukamilika. Akileta namwambia tafuta taarifa hii ama chukua taarifa hii hapa somo. Sasa hii inakupa picha gani? Wewe leo ama dada yangu hapa, anataka kuanzisha mradi wa samaki. Ah, kaambua bwana utafute mtaalamu. Mtaalamu kampata kutoka kwenye chuo ambacho kinaaminika hapa nchini. Kamchukua yule kijana, kakubaliana naye, kaenda kumlipa. Hajakuingiza hasara. Sasa hili sisi tunaona hatuwezi tukakaa tukabaki kulalamikia tu mifumo na mamlaka. Sisi kama taasisi wajibu wetu ni nini? Na ndio maana tukaona tuanzishe Malembo Farm Academy. Hao vijana ambao wanataka kuendelea kupata uzoefu zaidi, kuendelea kupata maarifa zaidi, waje wajifunze kwa vitendo zaidi. Asante sana, nashukuru sana. Mwana Misika Jembe, naona ulikuwa unafuatilia kwa kiasi kikubwa sana. Kama wewe ulivyokuwa unafuatilia. Yes, tulikuwa tunafuatilia wote kila ambacho anakizungumza Malembo. Naam. Miongoni mwa vitu ambavyo mimi nataka nifahamu sasa hapa, kwa sababu lengo hasa ni kuhakikisha vijana wakimaliza elimu yao hiyo ya vyuo vikuu, wakija huku kwa ngazi ya mtaani, basi wawe na uwezo wa kujiajiri wenyewe na hivyo waweze kama ni kuwa katika vikundi wakalima ama wakafuga. Ndio lengo hasa kubwa hilo wakati huo wanasubiria nini? Ajira, eh? Na lengo hasa pia kwamba yani kuhakikisha wale vijana kwamba hawakai wakasubiri ajira za kuajiriwa, basi unaweza ukajiajiri wenyewe. Na sisi hapa ni mashahidi, tushakuwa na vijana hapa ambao tunaalika kwenye kipindi. Kuna wengine wamejikusanya katika vikundi na ni wahitimu wa vyuo vikuu, ndio wamejikita kwenye kilimo, wamejikita katika ufugaji na wanakwenda vizuri sana. Sasa hebu tuangalie sasa hivi katika mwelekeo wa sekta ya kilimo, unaviona inavyoelekea kwa sasa. Lakini pia hiki kilimo chenye tija sasa, umejikita vipi kama Malembo Farm? Lakini pia na swali langu pia hapo kwa hicho chuo ambacho tayari ushatembelea kwa ajili ya kuweza kutoa mafunzo haya kwa wanafunzi, wao wenyewe umewaona vipi? Wamelipokeaje? Wamelipokea vizuri, na kitu ambacho kilinipa faraja sana baada ya kumaliza mafunzo yale, nilipata simu nyingi kutoka kwa vijana. Lakini nikiwa pale pale kuna vijana kadhaa walinifuata. Mmoja akanishuhudia kwamba anasoma kwa sababu ya kilimo. Kwamba ada ile ya mwaka wa kwanza ametoa kwenye kilimo. Kwa maana gani? Sio kwa maana amepewa na mzazi. Ni yeye mwenyewe ni mkulima. Yes. Amelima akapata fedha akaamua kujilipia yes, akaenda chuo. Sasa akaana niomba kwamba nisaidie, make sijui sasa mwaka wa pili, mwaka wa tatu pengine nitaendeleaje na masomo. Naomba unisaidie kama inawezekana nilipie mimi ada, tuende kwenye mashamba yangu kayaangalie, mwisho wa siku nikimaliza masomo, kwa sababu lengo langu mimi ni kupata maarifa tu hapa na mwisho wa siku niende nikajiajiri. Hiki kitu mimi kilikuja kwangu kwa namna mbili. Moja, ikanipa faraja kuona kwamba kilimo bado kinasaidia taifa na kinasaidia vijana. Yeah. Lakini cha pili kikanipa huzuni. Huyu kijana pengine leo akikoswa hiyo fursa ya mtu kumsaidia kwenye eneo hilo la kumpatia ada, maana yake maono yake, ndoto zake zitaishia hapo. Sasa ni vijana wa aina hiyo wangapi katika taifa letu? Sasa hii inakufundisha kwamba bado tuna ulazima wa kujenga misingi mizuri ya kukielewa kilimo toka tukiwa chini. Na hili hapa sisi, ukiondoa hiyo ya vyuo, tayari hapa Dar es Salaam tuna darasa la vijana 50 kutoka vyuo vya Dar es Salaam. Tumewachukua vyuo tofauti tofauti tunawafundisha. Lakini sambamba na hilo, tuna darasa kila Jumamosi la wanafunzi wa form 5 na form 6 wanaotoka Benjamin Mkapa, Tambaza na Msasani Islamic. Hawa wapo vijana takriban 15. Tunawafundisha namna gani wanaweza kuziona fursa na kujiajiri kwenye kilimo. Kitu kinachotushangaza ni vijana wadogo, ni mabinti wadogo, lakini shauku yao kwenye kilimo ni kubwa zaidi. Kwa hiyo unajaribu kuona kwamba
kumbe elimu inapaswa iendelewe kutolewa zaidi na zaidi. Sasa tukija kwenye swali la msingi ni kwamba tunakionaje sasa hivi kilimo, sekta ya kilimo ikoje? Tukiangalia kwanza kwenye eneo la usalama wa chakula, bado kwa msimu wa mwaka 2019 na 20 uzalishaji wetu wa ndani umekuwa ni vizuri. Tuna kwa mujibu wa Wizara ya Kilimo inatuambia tumezalisha zaidi ya 120% na moja. Sasa hii inaleta picha nzuri kwamba kwa msimu uliopita uzalishaji wetu ulikuwa ni mzuri. Mahitaji yetu ya ndani kwa mwaka ya chakula ni tani milioni 13, zaidi ya tani milioni 13. Lakini sisi tulizalisha zaidi ya tani milioni 16. Kwa hiyo tulikuwa na ziada ya chakula. Huo ni msimu wa mwaka 2019 na 20. Msimu huu tulionao, maeneo mengi ya nchi yetu yamepata mvua kwa wingi ambazo tunaweza tukazisema ni neema, lakini wakati huo huo zimeathiri baadhi ya maeneo kwenye kilimo. Miundombinu iliharibika kwa sehemu kubwa. Mvua hizi tunazozihitaji na kuzililia na kuomba Mungu atupatie, zikiwa nyingi hazina tija tena kwa mkulima, zinaleta madhara sana. Kwa hiyo kuna baadhi ya maeneo kwenye mwaka huu kutakuwa na changamoto hiyo, kwa sababu mvua zilikuwa nyingi, uzalishaji ukaingia kwenye matatizo. Kwa hiyo hali ya chakula iko katika namna hiyo, lakini chakula ni hitaji ambalo linahitajika kila leo. Tumetoka kwenye janga, kwa sehemu kubwa ni sisi, lakini majirani zetu Afrika Mashariki, baadhi ya nchi za Afrika, mabara mengine bado wako kwenye changamoto ya COVID-19. Hii imeathiri kwa sehemu kubwa mfumo wetu wa uzalishaji. Alikadhalika ya majirani zetu, ukiondoa COVID-19, wameathiriwa sana na tatizo la nzige wa jangwani. Baadhi ya maeneo, baadhi ya nchi, vyakula kwa sehemu kubwa vimeathiriwa. Tunavyoongea, Kenya ni moja ya nchi ambayo imeathirika kwa sehemu kubwa. Uganda ni moja ya nchi ambayo imeathirika kwa sehemu kubwa. Ethiopia ni moja ya nchi ambayo imeathirika kwa sehemu kubwa. Sudan ni sehemu moja ya nchi ambayo zimeathirika kwa sehemu kubwa. Sasa hawa ni majirani zetu. Hawa wanategemea chakula kwetu. Kama sisi uzalishaji wetu utaendelea kuwa wa kiwango cha chini, tusitegemee kupata soko la namna hiyo. Kwa hiyo nini ambacho tunapaswa kufanya? Tuendelee kujikita kwenye kilimo cha uzalishaji wenye tija. Sasa kwenye kilimo ni kupana sana. Kuna watu wanalima mazao kwa ajili ya nafaka, kuna watu wanalima kwa ajili ya matunda, kuna watu wanalima kwa ajili ya mboga mboga. Na haya yote msingi wake ni uzalishaji ambao mwisho wa siku utakuwa wenye tija kwa mtu mmoja mmoja, hata kwa taifa pia. Lakini changamoto ambayo ipo kwa wakulima, Mr. Malembo, nadhani tayari utakuwa unaifahamu kwamba wako ambao wamekuwa kizalisha chakula cha kutosha, lakini kukifikisha sehemu ya soko ndio huwa inakuwa changamoto. Kwa hiyo katika hii programu yako ambayo umeanzisha ya kuwatembelea wanafunzi wa vyuo vikuu kwa ajili ya kuwasaidia, unawasaidiaje pia katika swala zima la kuhakikisha kwamba wanapata, ndio wanalima, wanapata mazao, lakini ile mazao pia yanapata watu wa kununua, kwa sababu tayari wewe Malembo ni mtu mkubwa katika swala zima hili la kilimo. Ni mtu mkubwa. Yeah, kwa upande wangu naviona, kwa sababu tayari mpaka dakika hii tayari una kampuni, una miliki ya kuwasaidia wakulima. Kwa hiyo mpaka kufikia hatua kumiliki kampuni inamaanisha kwamba tayari una watu wengi nyuma ambao wanaweza pia kuwasaidia wanafunzi. Asante sana. Swali lako ni zuri, lina pande mbili. Lina pande ambayo sisi kama taasisi tunapaswa kulisimamia, lakini lina pande za mamlaka. Sisi kama taasisi, moja eneo kubwa ambalo tunadhani ni muhimu sana, nchi yetu hii ina 90% ya wakulima ni wale wakulima wadogo wadogo. Sasa lazima unapotaka kuwashauri wao wakulima wadogo wadogo uangalie mazingira yao. Wakulima wengi wadogo wadogo ni wanaolima kwa ajili ya chakula na fedha kidogo kwa ajili ya kujikimu. Kuna wakulima wa kati na kuna wakulima wakubwa.
tuongelee ili kundi la wakulima wakati na wakubwa imanishi hawa wadogo tutawaongelea. Moja ni kwamba unapotaka kuwekeza sehemu yoyote kwenye kilimo, kuna vitu vya msingi vya kuzingatia. Usiambue tu leo kuna shamba liko Kimanzi Chana, liko Bagamoyo, liko Bagamoyo sehemu gani. Inaweza ikawa kutoka barabara kuu kwenda ndani ni zaidi ya kilomita 100 ama 200. Lakini kule ndani miundombinu ya kutoa bidhaa yako kuifikisha barabara kuu ili upeleke sokoni likawa ni changamoto. Sasa ni kweli utapata eneo kwa shilingi 200,000, 300,000 ama 50,000, lakini ukawa na changamoto ya bidhaa zako kuzipeleka sokoni. Sasa hiyo ni kitu cha muhimu na cha kuzingatia. Kama kuna uwezekano, angalia swala la miundombinu. Mpo wengi, angalieni namna ya kuboresha miundombinu, shirikianeni na serikali pengine ya kijiji katika kufanya kufikia ufanisi wa namna hiyo. Sasa ukija kwa wakulima wadogo wadogo ambao ndio wengi, mara nyingi wao wamekuwa wakizalisha, watu wanaoenda kununua kule bidhaa ni wafanyabiashara, wao ndio wanazipeleka masokoni. Na ndio maana leo unaweza kukuta tenga la nyanya pengine Ilinga gharama yake ni shilingi 30,000, lakini likifika Dar es Salaam gharama yake ni shilingi 60,000. Sasa kwa nini linakuwa hivyo? Moja, kuna gharama za usafirishaji. Pengine tenga moja mtu akaambiwa nasafirishiwa 5,000, 7,000 mpaka Dar es Salaam. Na hiyo ni kwa sababu pengine ya miundombinu, sawa. Akifika hapo kuna wapakiaji, kuna washushaji. Kuna ushuru na tozo mbalimbali. Baadaye na yeye yaweke faida. Sasa unakuta gharama ya maisha sasa ya huyu mlaji wa mwisho inakuwa ni kubwa. Sasa hapo ni swala sasa la mamlaka ambazo zinasimamia. Lakini cha kupongeza sasa hivi maeneo mengi ya nchi yetu barabara zinapitika, ziliasiliwa sana na mvua, na ndio maana mazao mengi kutoka mashambani yalikuwa yakifika kwa changamoto sana mijini. Lakini sasa hivi naanza kuona barabara nyingi kwa sababu tunawasiliana na watu wengi mikoa mbalimbali, zinaanza kufunguka na kuonyesha kabisa uwezekano wa kufikisha bidhaa sokoni upo. Hilo moja. Lakini la pili, mimi napenda sana kwenye ile eneo la elimu. Kuna mazao mengine hayahitaji yafike mjini. Yanahitaji yafike mjini yakiwa yameongezewa thamani. Leo zaidi ya 90% ya nchi yetu, karibu vijiji vingi vinaupata umeme. Lakini huu umeme tunadhani ni kwa tunautumia kwa ajili ya majumbani ama kwa ajili ya watu wanaofungua pengine saluni, grocery na vitu vingine. Hapana. Umeme unapofika vijijini unapaswa uturahisishie shughuli zetu kwenye mnyororo mzima wa kilimo. Leo huko kijijini umeme upo, umeivisha nyanya kwa wingi, mko watu wanne watano, kwa nini msiungane mkatafuta mashine ya kusindika nyanya ambayo thamani yake pengine haizidi milioni 20, mkaanzisha kiwanda pale? Sasa hivi kuna watu watatufuatilia watasema milioni 20 ni nyingi. Ni nyingi kama uko peke yako. Lakini ni chache pia kama mmeungana. Kwa nini mwalibikiwe mazao yenu pale kijijini? Lakini mna uwezo wa kushikana mkachangishana mkaanzisha kiwanda. Haya, kuna viongozi. Moja ya vitu ambavyo wanapaswa kufanya viongozi ni kusaidia sasa jamii kama hiyo. Serikali imefanya kwa wakati wake, lakini viongozi wa eneo husika. Mimi nilifurahishwa na kauli ya rais alivyosema kwamba anataka aache mabilionea 100 kwenye utawala wake. Ile kauli ilipaswa ichukuliwe tofauti sana na viongozi. Na hao viongozi nao wasema ni kuanzia mwenyekiti wa kijiji, aidha wa mtaa, diwani, mbunge, sawa, mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa. Kwenye eneo lako anza kutengeneza, kama ni milionea imefika ngazi ya wilaya mtengeneze bilionea, ngazi ya mkoa mabilionea. Sasa unawatengenezaje hawa? Ni kwa kuangalia mazingira uliopo wewe. Mazingira uliopo wewe, uzalishaji gani unafanyika? Mazingira uliopo wewe, kuna wavuvi. Hawa wavuvi wanatakiwa watengenezewe mifumo mizuri, wazalishe vizuri, na mwisho wa siku hawa wavuvi
waanzishe kiwanda chao kidogo. Ah, wewe ni mnazalisha mboga mboga. Hawa kwenye eneo lako leo kuna mashine zinaosha mboga mboga, zinakata mboga mboga na mnapaki mboga mboga. Dunia leo imekuwa kijiji, kutokuwa tuna elimu na taarifa kunawafanya watu wazani kuwa na kiwanda ni lazima uwe na mamilioni mengi. Yeah. Mimi nina kimashine cha kutengeneza kisamvu. Tayari kile ni kiwanda. Mm. Eh? Sasa tunakichukua kile kimashine kwa sababu tulikiagiza China, tunakipeleka SIDO. SIDO anaangalia, eh? VETA wanaangalia, wanasema sasa hivi tunavitengeneza vingi. Mm. Eh, vijana huko vijijini, hata maeneo ya mjini vinaanzishwa hivyo viwanda. Tunatengeneza, mwisho wa siku tunaanza kufikiria masoko ya nje. Je, tukaushe ama tupeleke zikiwa katika hali hii? Kwa swala la elimu, swala la taarifa ni muhimu sana kwenye kukuza sekta ya kilimo. Naam, tuko naye hapa Malembo, Malembo Lucas, tunazungumza naye hapo kuhusu masuala ya kilimo. Lakini pia umeweza kusikiliza majukumu makubwa ambayo wanafanya Malembo Farm kwa ajili ya kuhakikisha wanaongeza tija katika sekta hii ya kilimo nchini, lakini pia elimu bado hiyo inazidi kutolewa. Na nimependa, mimi ni mfuatiliaji wa mitandao mbalimbali hususan katika peji zako, nilipita pale nikaona kisamvu kile ambacho tayari kimeshakuwa processed. Na kiko vizuri kuliko, nimeona kama kimeganda hivi. Mnafanyaje mpaka kinakuwa vile? Ah, kuna namna mbili. Kuna wateja tulionao wengine wako mbali na Dar es Salaam. Kwa hiyo wana kisamvu chetu wametokea kukipenda sana. Kwa hiyo tunakifreeze na baadaye tunawatumia. Na ukikifreeze kinaweza kikakaa mpaka siku 7 bila kuwa kimaribika na ladha ikabaki vile. Na hicho kisamvu Malembo na kitoa wapi? Nanunua kwa kina mama ama wale ambao tayari wamelima. Kisamvu kinapatikana. Wewe mwenyewe binafsi ndio una shamba? Tuna shamba hilo, lakini tunapozidiwa tuna mama tunaowatumia. Safi sana. Kwa hiyo ni ajira pia kwa kina mama. Na ndio tunaposema kwenye mnyororo mzima wa kilimo kuna fursa nyingi. Mtu anayetufuatilia na kutusikiliza hapa anaweza akasema mimi sina mtaji na natamani nifanye kilimo. Nenda kachukue mbegu za kisamvu. Kuna kisamvu cha mpira na kuna kisamvu cha miogo. Yeah. Kachukue kisamvu cha mpira. Panda hata eka moja. Uhitaji kutumia dawa, sijui kutumia mbolea nyingi. Ekari moja ukija kuanza kuvuna, si wewe uliyekuwa toka mwanzo. Hichi kisamvu cha mpira alichosema Malembo hapa, kuna siku tulikuwa tuna kamjadala kidogo hapa kuhusiana swala zima la kilimo cha muhogo. Maana muhogo na kisamvu kidogo havija pishana. Wako watu wanakula kisamvu majani ya mihogo yale. Ya. Watu wanasema kwamba muhogo hauhitaji mbolea. Muhogo ukisha utafutia ardhi yake nzuri umemaliza. Ndio. Lakini wengine wanakuambia mbolea inahitajika. Sasa hebu tufahamishe katika hilo. Na hapo kwenye hicho kisamvu cha mpira na kisamvu cha muhogo. Cha muhogo. Ah, okay, sawa. Kwa mpira na maana sasa ndio nauliza, yani hicho kisambu cha mpira ndio kina ndio ambao tunaona ndio chenyewe ndio chenyewe, lakini cha muhogo tunatumia tu tukizidiwa. Sasa ukija kwenye matumizi ya mbolea, tunapotaka kustawisha mmea wa aina yoyote lazima tujue ule mmea unahitaji madini gani. Maeneo yetu mengi yana rutuba, lakini maeneo yetu mengi yamepoteza rutuba pia. Zao la muogo, zao la viazi, kwa sehemu kubwa mazao ya mizizi hayahitaji sana mbolea, na nitafafanua vizuri. Yanakula mbolea iliyoko ardhini, na ndio maana utasikia kama hivyo, na hiyo ni kwa mazoea na ni kwa asili. Nitakata tu aidha nitatengeneza tuta, aidha nitatengeneza shimo, nitapanda mbegu yangu ya muogo, nitasubiri mvua zinyeshe, mwisho wa siku nje nivune muogo. Ni kweli kwa eneo ambalo bado lina rutuba ya kutosha lakini eneo lile likiwa limelimwa miogo kwa misimu mitatu minne tofauti, linakuwa limepoteza rutuba. Nitoe mfano mmoja, na hii niliwahi kuisema. Mfano sasa hivi Pwani, wanalima sana miogo. Sana. Mtu akinunua shamba Pwani hapa ni kulima miogo tu. Lakini
Natoa angalizo. Baada ya miaka mitatu mpaka mitano mbele, ardhi ya maeneo mengi ya pwani itakuwa imepoteza rutuba. Kwa sababu miogo inakula rutuba iliyoko kwenye udongo. Sasa hii imewahi kutokea kwenye moja ya wilaya katika nchi yetu. Wilaya ya Ukerewe iliyoko mkoa wa Mwanza ni miongoni mwa wilaya ambayo ilikuwa ikizalisha viazi kwa wingi na miogo. Lakini kwa takriban miongo mitatu, kwa maana ya miaka mitatu mpaka mitano, wamekuwa na tatizo la chakula. Ni kwa nini? Moja ni kwamba wamelima viazi mfululizo kwa muda mrefu. Kwa ardhi zimefikia kupoteza ile rutuba. Kumbe walipaswa washauriwe nini? Ukilima msimu mmoja viazi au miogo, msimu unaokuja panda mazao jamii ya mikunde. Ama ukilima viazi na miogo, panda na mazao jamii ya mikunde. Mazao jamii ya mikunde yanarudisha rutuba kwa sehemu kubwa kwenye ardhi. Sasa hiyo ni kwa maana ya kulima kwa ajili ya chakula na mazoea. Lakini unapotaka kulima kibiashara, ni lazima ujue iwe miogo, iwe viazi, udongo unaotaka kuutumia una virutubisho gani. Kwa hiyo uchukue ule udongo, upeleke maabara za udongo, ufanyiwe uchunguzi. Utaambiwa viazi au miogo kwenye eneo hili vinakubalika, lakini kuna upungufu wa madini ya calcium, kuna upungufu wa madini ya nitrogen. Ndio utasikia kwamba panda, lakini weka gramu 10 ama 20 vale ya DAP ama ya NPK. Kwa sio sahihi kabisa kusema kwamba mazao kama miogo na viazi hayahitaji mbolea. Na ukifanya vile, kishalima viazi, ukatengeneza tuta. Na hapa labda nitoe pia ushauri. Huku pwani ni tofauti pengine na kanda ya ziwa na kanda zingine. Kanda ya ziwa, unapotaka kulima miogo au viazi, lazima utengeneze tuta. Ndio utapanda. Lakini huku pwani, utengenezi tuta. Unakata, unaweka mbegu. Sasa ukiangalia miogo iliyoko inayotoka ukanda wa pwani, mingi sio minene sana, ni miembamba na ni mirefu. Kwa nini? Ili ni zao la mzizi. Ukiweka chini ule mzizi ili ukue, unahitaji ukutane na ardhi laini. Na ndio maana, kwa sababu kwenda chini kunakuwa ni kulaini, inakimbilia zaidi kwenda chini kuliko kutanuka. Tuko pamoja? Ukilima kwa kutengeneza tuta, ule udongo lile ukao unalikusanya, ukiweka ule mbegu yako kwa maana ya mzizi, utakapokuwa unatanuka hautokutana na udongo mgumu. Na ndio maana tunashauri itengenezwe hilo tuta ambalo at least lisipungue upana wa sentimita 50. Sasa utasema tuta liko hivyo, unapimaje upana? Utapima kwa juu na itakuonyesha. Sasa ukishaweka kama ni viazi, ukishaweka kama ni miogo, ule mzizi kadiri unavyotanuka unakutana na udongo laini. Sasa huku pwani wengi wanakata, wanapanda mbegu. Kuna tofauti hiyo. Nadhani pia kwa sababu ya wakati ule, unajua nyakati zinabadilika sana. Sema sisi wanadamu hatutaki kubadilika kuendana na nyakati. Kwa mbolea kwenye miogo ni muhimu, mbolea kwenye viazi ni muhimu. Lakini ni mbolea gani? Na kwa nini mbolea hiyo? Ni lazima uweze kufanya uchunguzi wa udongo na ujue udongo wako unahitaji mbolea namna gani. Tarudi pale pale, lazima ushirikishe mtaalamu. Haya, piga simu tafadhali kwa 0677028826 na baada ya message. Wewe umelima 0676929238 leo. Umetengeneza tuta au ume chomeka tu? Nimechomeka. Kwa atapata miogo mirefu membamba. Na hata ukienda sokoni iko hivyo. Kanda ya ziwa sehemu kubwa kuna miogo ilikuwa mpaka utumie panga ama shoka kuikata. Ni tofauti na huku sana. Ukikuta huku muogo ni mnene sana, ujue ile ardhi hata kama alichomeka sio ardhi ambayo udongo wake umeshikana. Aidha ni atifutifu ama kichanga. Lakini hiyo hata bila kuwa umeenda darasani, nimesema mazao ya mizizi ili mzizi ule utanuke, kwa sababu miogo ni mizizi, viazi ni mizizi, lazima ikutane na ardhi ambayo
ni laini. Yaani hii sio lazima uende chuo cha kilimo ndio uelewe kwamba mimi ajuze. Sasa kama ni hivyo mimi ushapata kuona miogo yangu. Takuletea. takuletea. Kwa sababu kule ni kichanga. Unajua Kisarawe. Ndio. Anajua mtaalamu pale. Nitakuletea siku moja alafu upige picha. Tunashukuru kwa wewe mwanzangu umelima matuta au kwa hilo ambalo umetueleza. Wewe umelima matuta. Watu wengi walikuwa fahamu na tulikuwa siku moja tulikuwa tunazungumza hapa. Na kuhoji na wewe umelima matuta au umechomeka na amekwambia kwamba mkoa wa Pwani karibia wote. Kwa ile yenu ya kulima. Mimi sijalima Pwani. Eh. Sijalima mkoa wa Pwani. Kwa hiyo umelima matuta. Kamba zinaanza. Haya. Naam, tupigie simu. Na kitu kizuri hasa mimi ningependa kupongeza Malembo kwa hiyo watu waliofikia kuenda kuwatembelea wanafunzi na kuwasaidia. Kwa sababu pia tumekuwa tuna changamoto ya wataalamu wa kilimo katika maeneo yetu. Kwa hawa wanafunzi naamini wakitoka pale kwa kufundishwa darasani, lakini kwa wewe mwenyewe kuongezea ujuzi kule ambako wanakwenda wataipeleka hiyo elimu. Yes, kwa uzuri mmoja wa kilimo ni nini? Miambo ukikaa shambani pengine na Malembo miezi sita, unaweza ukatoka pale ukawa mtaalamu wa kilimo. Yaani uzuri wa kilimo, na ndio maana tunasema kufanya kilimo sio lazima uwe umeenda chuo cha kilimo. Umeona? Kilimo kinahitaji vitendo zaidi. Na ndio maana tunapigania vijana waende kufanya vitendo zaidi. Kilimo sio ni sehemu ndogo sana. Unaposema kuku wangu, yani kuku wako yule unaamka naye unamwangalia anabadilikaje. Mimi kuna kuku hapo ofisini nawafuga. Mpaka nishamkalili mmoja kwamba muda wake wa kutaga ni muda huu. Na kweli ninaweza nikakaa pale na simu yangu nasubiri kurekodi. Mpaka kubahatisha karibu mara 4 mara 5. Anataga kabisa hivi na mbona. Sasa hiyo ndio maana ya kukisomea sasa kilimo. Ndio maana ya uhalisia kwamba kama ni mfugo unaishi nao unaanza kujua tabia zake. Tunachotofautishwa sisi na mifugo ni ufahamu tuliopewa. Kama ni njaa wanapata njaa, kama ni stress tulishaongea hapa mifugo wanapata stress. Kama ni sehemu za kupumzika, leo mpaka ng'ombe tuna kwa teknolojia tulionao na magodoro yao. Kwa vitu ambavyo kimsingi tunadhani sisi wanadamu tunapaswa tuwe navyo. Alikadhalika mfugo wako ukiuzoesha saa 2 asubuhi ndio unapaswa kupata chakula. Ukifika wakati huo hujaupatia chakula, unahangaika. Nashindwa tu kukuambia, lakini unahangaika. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ni muhimu tukavijua. Tunapoambiwa sijui saikolojia ya mwanadamu na nini, kuna saikolojia ya wanyama na ambayo sisi kwa sehemu kubwa hatuizingatii. Wewe miambo leo hapo ukipata stress, ukiulizwa huu ukipata stress unafanya nini? Utasema napenda kwenda baharini ama nasikiliza muziki ama naangalia television. Sasa hata kwenye mimea, na ndio maana kwa wenzetu walioendelea ng'ombe wanawekewa screen kwenye mashamba yao. Ng'ombe wanawekewa radio, ng'ombe wanafanyiwa massage. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinapaswa vifanyike kwa mifugo. Na inaonyesha tafiti zinaonyesha kwamba ng'ombe ambaye alihudumiwa kwa mfumo huo aliongeza 4% kwenye uzalishaji wa maziwa. Oh, sawa. Kwa hiyo ng'ombe muda mwingi tuwekee na muziki. Kabisa. Yaani wakati anakamliwa akiwa anasikiliza muziki ana relax. Tena fiti tumwekee lile singeli lile nani? Nani yule? Lile mwanamisi. Ile singeli ile nani ile? Sasa mimi nitajua. Singeli si ziko. Ile yule rafiki yangu kule Temeke bwana. Kwani Temeke waimba singeli si wengi? Yule mwimba singeli smarti. Singeli yako anaipenda basi, nataka nikwambie hivyo. Piga simu tafadhali kwa 0677028826 na nambari ya message ni 0676929238 leo. Na baada ya hayo mafunzo ambayo mnatoa, kuna ka certificate tunawapa. Na haya ya vyuo kwa hao waliopo tunaofanya ofisini tutafanya hivyo. Lakini kwa watu wa vyuo, kwa sababu tunakutana na makundi ya watu wengi. Tulipokuwa MUST ni zaidi ya watu 1000. Well.
Kwa hiyo hii ni hatua ya kwanza, tujaribu kubadilisha hiyo mitazamo. Okay. Na bahati nzuri project imepokelewa vizuri mpaka nje ya mipaka yetu. Okay. Kenya wanaitaka pia, tunaongea na vijana wenzetu wako Rwanda, tunataka tufike Uganda. Kwa hiyo tunadhani itaenda mbali zaidi na mwisho wa siku italeta matokeo. Lakini huko mpaka uwe tayari ushamaliza hapa. Naam, nyumbani ni nyumbani. Sawa sawa. Haya, piga simu kwa 0677028826. Na bale message hiyo kwa ajili ya kuweza kuchangia kujenga hoja kwa kana saa, lakini pia unaweza ukapiga simu yako kama kuna message manamisi karibu. Haya, message ziko nyingi, lakini pia watu bado wanazungumzia michezo, michezo tumeama mapema sana. Ukishusha message message ambayo inahusu michezo sasa hivi tunakushangaa. Kwa sababu tushazungumza muda mrefu hayo mambo. Leticia Antipas Kisangara, Mwanga kilimo ni uti wa mgongo wa taifa, ila mkulima amesahaulika sana. Anasema Joseph Molani Msanjila kutoka Mboli Ikulu Mpwapwa, pamoja sana mpaka tamati. Mamilionea wa kilimo watapatikana tu endapo serikali itawezesha kwa kuwapatia ruzuku. Frank Shayo kutoka Sakina Arusha. Yeye anasema kwamba anaitwa Charles Boma Dodoma Tanzania, wachezaji wa Ghana. Haya, yale yale tuko tunazungumza. Okay, naomba niziondoe hizi alafu nitaruhusu message zile ambazo tumezungumza hapa. Kuna siku tulikuwa tunazungumza hapa na wananchi. Wananchi sio Yanga. Wananchi wa Tanzania wanaotoka maeneo tofauti tofauti. Naona Yanga ni kiki. Twende. Maonyo kizungumza wananchi, mtu ajaje zungumzia Yanga, hapana, nazungumzia wa Tanzania. Hususan ni wanaoishi maeneo ya vijijini. Tutaka tufahamu kuhusiana na wale mabwana shamba, mabwana shamba ambao wameajiliwa na serikali kwa ajili ya kwenda kuwafikia wakulima na kuwasaidia pia pale ambapo kuna changamoto. Changamoto ambayo imeonekana kwa hawa mabwana shamba, wengi wanasema kwamba bwana shamba anaweza kawa labda tuseme kijiji cha Kinondoni. Umeelewa vizuri? Kinondoni kuzungumzia ni kubwa. Kwa hiyo labda bwana shamba atakaa pale Kinondoni. Lakini kuna mkulima ambaye yuko Bunju Mabwepande kule, andakiwa amfate. Changamoto ambayo wanayo wao wanasema ni usafiri. Kwa hiyo imekuwa changamoto. Kwa hiyo wengi wakawa wanashauriwa kwamba wawe katika vikundi ili wapate kusaidiwa kwa haraka zaidi. Labda hili nyinyi kama wadau wa kilimo mnakutana huko na viongozi wetu, mnaenda kutoa mapendekezo yenu, maoni yenu, kile ambacho mnakiona. Hili lala mnalifahamu. Na kama hujajibu hilo swali kwenye line, hello. Hello, mimi ni Mzee Zubeli kama huko kama Bugini. Mzee Zube, karibu. Asante sana. Kwa kweli mara nyingi kilimo huwa hakimtupi mtu. Japo sasa hivi tunalima kwa bahati, maana wataalamu wa kutuelekeza hamna. Na hatuajui. Lakini kwa kuwa kwa basi, lakini mara nyingi kwa sababu hata katika nani msimu wa kwandao sio kutegemea mvua, unaona, lakini kuna kupata, kuna kukosa, lakini tumeshazoea kilimo. Kwa hiyo nasema jembe halimtoki mtu. Nikaelewa nani? Tumekuelewa. Lakini sasa okay, nini mapendekezo yako ama nini maombi yako kwa wadau wa kilimo? Kwa kweli kwa wadau, sisi kwa mfano kama maeneo ya Mabunjini huku tumetakiwa tuletee wadau wa kutufikia mbele ya kilimo, kwa sababu tunafaa kunywa kubahatisha tu tupata wataalamu zaidi ya kutuelimisha, ni kwamba itatusaidia katika mambo ya kilimo zaidi. Nashukuru sana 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 Mzee Zuberi Karimago Mabugini, na hii inagota kwenye lile swali la msingi la Mwana Hamis Kajembe. Ndiyo. Nafikiri tungelifafanua pia. Naam. Ili tatizo lipo na lipo kwa ukubwa, na si tu kuwafikia lakini pia kilimo chetu kimebadilika sana. Na mimi mwenyewe kila mara lazima niendelee kujifunza zaidi, niendelee kutafuta maarifa zaidi, kwa sababu kilimo kinabadilika. Ukimuuliza bibi babu kilimo kilivyokuwa kikifanyika miaka 30 40 nyuma ni tofauti kubwa sana na leo. Kwa hiyo hata maafisa ugani hawa tulionao leo walioajiriwa na serikali wanapaswa kuendelea kujengewa uwezo. Wanapaswa kuendelea kutafuta maarifa. Kuna tatizo kweli la kuwafikia. Tafiti zipo zinaonyesha kwamba bado tuna uhaba wa maafisa
ugani katika maeneo mengi ya nchi yetu. Sera ya kilimo ya mwaka 2013 inaainisha kwamba kila kijiji kinapaswa kiwe na afisa ugani mmoja, lakini tafiti zilizofanywa na taasisi ya ANSAF inaonyesha maeneo mengine ya nchi yetu hata kwenye kata moja bado kunakuwa na uhaba wa wataalamu hao. Kwa hiyo anaweza akawepo kwenye kata moja nzima lakini asiwe kwenye vijiji. Sasa hii inapunguza ufanisi kwa sehemu kubwa. Na ndio maana namba ya watu wanaofanya kilimo kwenye nchi yetu ni kubwa, lakini uzalishaji badala uongezeke unazidi kupungua ukilinganisha na mataifa mengine, kwamba namba inapungua ya wakulima lakini uzalishaji unaongezeka. Sasa tafsiri yake hii ni nini? Kwamba maeneo ambayo wapo wakulima wengi lakini wanalima kwa maana ya tu ya chakula, hawalimi kibiashara, tafsiri yake uzalishaji hauwezi ukawa ni mkubwa. Lakini hili tunafanyaje la kuwa na maafisa ugani wachache lakini mahitaji ya wakulima ni mengi? Na ndio maana nikasema kilimo leo kinachomgusa kijana kihusishe kwa sehemu kubwa na teknolojia. Sasa unakihusishaje na teknolojia? Leo teknolojia inaturahisishia, ndio maana leo tuko hapa, lakini kuna watu wanatufuatilia ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Maana yake ni nini? Hata sasa hawa maafisa ugani wa serikali ama serikali iangalie namna ya kuwa na vituo vya taarifa. Vipo vituo lakini vingi sasa unakuta haviendani na mahitaji ya leo. Kwamba mkulima wa kijiji fulani, labda kijiji cha Nyanguge kiko Magu huko, awe anaenda kupata taarifa za eneo lake katika kituo cha taarifa. Ajue eneo lake litakuwa limefanywa tafiti pengine kwa wakati huo, kwamba linasumbuliwa zaidi na wadudu wa aina gani. Eneo lake lina upungufu, yani eneo labda la kijiji chetu linakubali mazao ya aina fulani, lina upungufu zaidi ya madini fulani. Lakini tukitaka kupata viuatilifu vya uhakika tuvipate sehemu fulani vilivyosajiliwa na mamlaka zinazohusika na serikali. Hii itapunguza kwa teknolojia tulionayo leo na dunia inavyoenda. Sidhani pia mimi kwamba ni muhimu sana kwamba kila kijiji kiwe na afisa ugani, lakini tutumie teknolojia kuwafikia. Sasa na teknolojia leo, pamoja tunaambua kwamba Watanzania wengi wanamiliki simu, sio wote wanamiliki simu janja. Hizi simu za kawaida tunaweza kuwa tunawapa taarifa wakulima, kama tu wanapokea message za mito ya simu. Kwa nini tusipeleke message za kueleza huu ni msimu wa kulima zao fulani, ili upate matokeo mazuri unapaswa utumie mbegu fulani iliyothibitishwa na serikali. Dawa utaipata kama uko eneo la Kaenze, dawa utaipata kwenye duka la mtu fulani ambaye amethibitishwa na serikali. Pale ukienda atakuta mtaalamu anayeuza dawa. Kwa hiyo atajua haya soko la bidhaa yako huko karibu na eneo fulani la soko, huko maeneo ya karibu na hili sasa ambao nadhani ameongelea habari ya ruzuku ndugu yetu Shayo, niliunganishe hapa. Nadhani serikali inapaswa iangalie, mfano leo watu aina ya kina Malembo nchi wapo wengi. Sisi pamoja na kuwa tunafanya biashara kwa maana ya kushauri kitaalamu, lakini tunatoa huduma. Kwa nilikuwa nadhani serikali kupitia wadau kama kina Malembo na wengine wengi waliopo nchini wazipe hizi taasisi ruzuku. Miambo akienda kwa Malembo kuhudumiwa, kwenda shambani, sijui mbegu, sijui madawa, kama alipaswa achajue shilingi 1030, anapaswa achajue shilingi 1015. Kwamba 1015 inatoka serikalini. Sawa, kama anatoa shilingi 10,000, basi 20,000 inatoka wapi? Hii itainua zaidi kilimo, kwa sababu lazima tuseme ukweli. Sisi kama Malembo ni taasisi ambayo inapaswa ijiendeshe yenyewe. Kwa kuna watu wanapaswa walipwe mishahara, kuna gharama za kila siku. Sasa kama upati ruzuku, sawa, kwa sehemu kubwa hata sisi hatufurahi, tutakuwa tunahudumia tabaka fulani tu la wakulima. Lakini lengo letu tuwafikie, na ndio maana tunachukua hizi hatua hata za kwanza kuwafundisha wanafunzi vioni, wakirudi majumbani waweze kuwasaidia wazazi. Kwa sababu kuna watu wanatusikiliza hapa,
wanatamani wafanye kilimo kwa kutumia wataalamu. Wataalamu ndio kina malembo, atakwambia changia 20,000-30,000. 20,000-30,000 huyu anayetusikiliza ndio mtaji alionao anunue mbegu akapande. Kwa hawezi kukupa wewe shilingi 30,000 ili umshauri afanye kilimo kibiashara. Zaidi atenda akanunue mbegu na atapanda vile vile. Kwa hiyo nadhani kuna namna ambayo inapaswa ifikiriwe kwamba taasisi ambazo tayari zimejitabanaisha, taasisi ambazo tunaona nyuma yake kuna kundi kubwa la vijana na wakulima ambao wanahitaji kufanya kilimo kibiashara, wapewe ruzuku kwa ajili ya kuwasaidia wakulima. Nashukuru sana, asante, na naamini pia hili litakuwa ni moja la hatua nzuri ya mafanikio kwa wadau na serikali, lakini pia na wakulima moja kwa moja. Malembo tumezungumza mengi sana na muda wetu pia nao sio rafiki, lakini naamini pia kuna wengine ambao watataka waulize maswali, watataka hiyo elimu, watataka ufafanuzi zaidi wa kina kwa sababu elimu hiyo ni mtambuka. Wanakupataje? Karibu tafadhali hapo, tukupe nafasi kwa dakika moja, karibu sana. Asante sana. Watu wanaopenda kupata ufafanuzi zaidi kwenye mambo mbalimbali ambayo yanahusiana na kilimo wanaweza wakatupigia na tukawashauri popote walipo kwa namba ya simu ya mkononi ambayo ni 0747 98 12 75, 0747 98 12 75, ama 0714 89 66 62. Asante, nashukuru sana. Na tuliko naye hapa Malembo, Malembo Lucas, na tuko tunazungumzia masuala haya ya kilimo na kilimo hiki kiwe na tija kwa mkulima mwisho siku, pia tuendelee kukabiliana na changamoto mbalimbali ambazo zinatukabili katika sekta hii ya kilimo, hususan hicho kilimo cha mazoea. Wakina Mzee Zuberi Karimagu na wakulima wengi ambao pia yeye amekiri kwamba wao wanalima kilimo cha mazoea, bado hiyo elimu namna bora ya kulima kilimo cha kisasa ambacho kitamletea tija ya mkulima na kwa changamoto. Lakini tunashukuru sana kwa yote ambao yameendelea kufanyika. Mimi ni Constantine Meko Mihambo, mwanzangu akiwa ni mwana Miska Jembe. Ule wimbo ambao nilikuwa nakuuliza nimeupata, kwa sababu hukutaka kuniambia wimbo unaitwaje. Na sasa bwana Malembo, naam, wewe timu gani hapa nchini? Yaani wakati ameingia hapa hujajua ni nani? Wakati mimi nakamilisha dondoo za michezo, hujajua ni nani? Mimi bwana nilishamjua. Sasa simuuliza. Mimi bwana nilishamjua. Bwana nchini Yanga. Basi. Pole sana. Ona ana ujasiri wa kutamka, eh? Tafanyaje na mambo yashakuwa. Basi kama vipi ndombolo hii kwa mashabiki wote wa soka Tanzania bara na kule visiwani. Hasa wa Yanga. Hasa wa Yanga ambao tunatafuta nafasi ya pili ya dhahabu. Ndio naiona sasa. Mambo ni mazuri, twende wapi? Anaitwa Izamane, yule anaitwa Ndombolo, namuona Sara K, Sara Kipingu. Akiingia na nesenesa kule kule, twende na Singeri. Unajua kuwa 2020 ni mwaka wa uchaguzi? Basi ITV inatoa fursa kwa wagombea wote wa nafasi zote kujinadi na kueleza sera na mikakati yao kwenye kipindi cha Nagombea 2020. Changamkia fursa hii itakayokuwezesha kuwafikia walengwa kwa bei nafuu. Wasiliana nasi kupitia simu nambari 0767 777147 au 0658 777147 au 0684 302014 au 2227 759146 au advertise@itv.co.tz. Ngoja ngoja, utakuta mwana si wako, eh? Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Capital News live on our social media accounts, YouTube Capital TV and Facebook Capital Television Tanzania from Monday to Friday at 9:30 p.m. Don't forget to subscribe and put notification on. Destiny. Is money the only thing that you're concerned about? Who the hell are you to be interrogating me, huh? Plus, that's what I agree with Gracie Del Sol. What is that woman doing here? You have custody over her. You set the conditions for me to see my daughter, right? There you are, huh? Camilla will have her therapy, and you can believe that as long as my wife and I are present in the house, today we couldn't be there. Look, Victor, you can stop me from doing anything, but don't do anything that harms my daughter. Please, I'm begging you. Sebastian. Destiny. Only on Capital Television. Kutoka kali mbili za saa nane mpaka kamba to kamba. Tupige story na wana. Kwa taarifa yako na The Mashup. Na hii ndo tip of the day na exclusive interview. Club 101, saa nane mpaka saa kumi jioni, live ndani ya Capital TV na Capital Radio.